Viongozi wa kaunti ya Kajiado walitumia fursa ya mkutano wa maombi ulioongozwa na rais kutoa wito wa mikakati ya kudumu kuwanusuru wafugaji kutokana na athari za ukame. Viongozi walitumia mkutano huo katika uwanja wa Ildamat kupigia debe baadhi ya miradi wanayotaka itekelezwe na rais katika eneo hilo. Baadhi yao walitaka kuwekewa miradi ya maji, huku wengine wakitaka wafugaji walio na mikopo ya AFC kupewa afueni kwa kufutilia mbali mikopo hiyo. Kumpongeza mlanjia ya kulipa deni, mama akafanya hayo, akachukua, alienda kama muombaji. On behalf of county assemblies, naomba financial autonomy. Naomba financial autonomy. We have a budget. We have a budget. Na tuseme uongezwe. Tayari CRA imetupatia ceiling. The only problem we have, before we get the money, ile processes tunachukua. Ni kama hata ile polisi ilikuwa inachukua wakati inapata pesa yao. And because we are able to solve it through the majority leader wa Senate. Your Excellency, tunaomba financial autonomy, atusembe budget iongezwe. Tunasema ile budget tuko nayo, tupatie, tusimamie kwa njia inayofaa. Siku hizi ukienda vichinjio zote ngozi zimerundukana, zimerundikana. Juicy katika presidential dialogue, nilisikia hawa ndugu zetu wa leather hawajakueleza ukweli. The leather haijapangwa, leather iko na shida. Na nafikiri wale wako ndani ya leather, they have more than they need. We must find a mechanism to increase investors in leather kwa sababu sasa hivi inaumiza watu hawa sana. Your Excellency, juzi ukiwa Nairobi, ulitangaza vile utasaidia mashule ya Nairobi kwa sababu watu ni wengi sana. Nataka tu nikukumbushe Kitengela, Ngong, Rongai, Kiserian, haina tofauti na Nairobi. Ukipanga mambo ya kuongezea madarasa, watoto huko wanashikana karibu 100 kwa darasa. Na kuomba kwa heshima, CDF yangu na ya maimai haitatosha. Ukitusaidia, itakuwa baraka kubwa sana.